Hey. Mna gani? Nakusa gani? Na sasa nikuulize bwana. Wewe ulifungua duka juice hata jamaliza siku tatu na umeanza kula stock. Kwani hiyo ni duka yapi hii ni duka yako? Bwana wewe ulifungua duka na mdomo tamu. Mdomo tamu gani? Si nakula kwani kumuta kula ndizi moja na kula stock yote. Asubuhi ulikuwa unakula sweet. Sasa hii unakula ndizi. Si duka ni yangu. Okay, profit unapataje? Bwana duka ni yangu bwana. Kuna fridge. Fridge gani bwana? Kwani hii duka nauzanga fridge kwizi? Kwani uzangi soda baridi? Nilituma mtoto juzi hapa alitoa soda baridi hapa. Unataka fridge ya kununua ama fridge? Nauliza kama iko. Fridge iko ya soda. Mimi nimekuja kukopesha vitu kadhaa hapa. Kukopesha? Sasa hapa kukopesha bwana. Bro, uchumi umepanda bwana. Sasa unajua kama si baba kupenda watu wa Islamu na kuweka maandamano on hold, vitu zako zingeshaenda hapa. Sasa unanitisha na maandamano bwana. Sasa nikikwambia eti sikukopeshi kitu na nikuja hapa eti na maandamano eti baba amefanya nini? Utanikopesha ama unikopeshi? Sikukopeshi bwana. Okay. Wewe ufanye kitu nataka. Acha Ramadhani ishe hata fridge tukuje tubebe. Unanificha uko na fridge na uko na fridge naona. Sasa Ramadhani ikisha bwana mimi usio utanitisha bwana bwana. Sikutishi nakwambia. Eti Ramadhani ikifanya nini? Sikipita. Watu wa Islamu wako Ramadhani na wewe unakula ndizi hapa. Wewe ndio unasikia vizuri sana. Bwana mimi usiniletee bwana. Sisi duka ni yangu nakula. Wacha tumbokarai kwa duka bwana. Alafu mtalia ati biashara ni ngumu. Bwana aenda huko bwana. Mimi biashara ni ngumu na unakula duka yote. Bwana toka hapa kwa duka yangu bwana. Utaniletea kisirani hapa. Nakuona Monday. Monday gani? Tunarudi. Unarudi wapi? Tunarudi. Urudi hapa mimi nitaua mtu. Ujaribu. Nitaua mtu kuja hapa kubomoa duka yangu. Hiyo fridge unakataa hii. Bwana toa mkono hapo kwa hii duka bwana. Hii fridge lazima tukulie. Tunakosana na wewe bwana. Toa mkono hapo. Fridge gani? Ukitaka ndizi sasa unataka ndizi. Hata hizi mbao sizaje. Bwana acha kuende kupata kupoint duka yangu vile na point. Bwana unaangalia nini kwa duka yangu? Acha niangalie. Unaangalia? Bwana una